mtazamaji wa ngonya tv leo ningependa kukufahamisha au kukujulisha kuhusu mdudu anaitwa mburumundu kwa kitalamu anaitwa elegant glaiopa huyu ni mdudu ambao yupo kwenye jamii inajulikana kitalamu inaitwa orthoptera katika hii jamii inajumlisha wadudu kama vile panzi nzige na senene mdudu huyu elegant glaiopa ambaye anajulikana kwa jina la mburumundu ni mdudu mwaribifu anayejulikana kwa kama insect pest ni mdudu mwaribifu sasa leo ningependa kukufafanulia au kukujulisha kuhusu mdudu huyu mburumundu mdudu huyu anafanya madhara katika mmea kwa kungata na kutoboatoboa majani yaani kitalamu inajulikana kama biting and mdudu huyu uaribu majani ya mimea na kufanya mea ushindwe kujitengenezea chakula na kama tunavyojua majani ni sehemu muhimu sana katika mmea ambayo anafanya mmea unaweza kujitengenezea chakula kitendo cha mmea kujitengenezea chakula kinajulikana kama photosynthesis. au kwa kiswahili inajulikana kama usanisinuu mmea unashindwa kujitengenezea chakula endapo majani yake yakiharibiwa na kutobolewa inashindwa kujitengenezea chakula sasa jinsi gani mmea unatumia majani kujitengenezea chakula mmea unakuwa unafunza mwanga ambao mwanga huu ni mwanga wa jua mwanga huu hubadilika na kuwa katika mfumo wa nguvu au chakula kinachokuwa kinatengenezwa kwa njia ya mwanga chakula hichi kikishatengenezwa kinatunzwa kwa njia ya kikemikali ambayo inajulikana kama adenosine, triphosphate. chakula hichi kikishatunzwa na mmea kinatumika wakati wa usiku kwa hiyo mmea anajitengenezea chakula katika wakati wa mchana na chakula hichi kinatumika katika wakati wa usiku sasa mdudu huyu anapokuwa anakula hayo majani inafanya mmea unashindwa kujitengenezea chakula na matokeo ya baadaye mmea ule unakuwa unakufa sasa jinsi gani ya kumzuia huyu mdudu asiharibu mazao yako kuna dawa inayoitwa komfu hii ni dawa inayokuwa na kiambata kinachoitwa labda sianoli hichi ni kiambata kinachokuwa kinamuua huyu mdudu endapo tu akila yale majani mdudu huyu anakufa maana ile dawa inaharibu mfumo wa chakula wa yule mdudu na yule mdudu anafika kipindi anakufa jinsi ya matumizi ya hii dawa kama kuna apsakis au kwa kiswahili najulikana kama solo la kupulizia dawa milizi ishirini zinatumika katika lita ishirini na milzi kumi na tano zinatumika katika solo la lita kumi na tano upigaji wa hii dawa kama maambukizi au hawa wadutu watakuwa wengi katika shamba lako au eneo lako unatakiwa upige kwa kama umepiga kwa siku moja inatakiwa uhesabu siku saba au kumi ndo urudie tena kupiga dawa lakini kama madhara kama ni madogo katika eneo lako kama umepiga leo inatakiwa uhesabu siku kumi na nne mbele ndo urudie dawa yako huyu mdudu anaasili mazao mengi ya mbogamboga mazao ambayo binadamu anapenda kutumia ya kijani na huyu mdudu anapenda pia anaharibu hasa visamvu anaharibu mbogamboga nyingi kama vile michicha chinizi na pia hadi majani ya migomba huyu mdudu anafanya uharibifu kwa hiyo ukitaka kujua mambo mengi fuatilia chaneli yetu kwa kubonyeza neno ambayo inaonekana katika skrini yako ukibonyeza hilo neno itakuja kengele na ikija kengele utakuwa tayari umeshajiunga na vipindi vyetu na utakuwa unapata update za kila siku za vipindi vyetu